saa 7 kwenda saa 8 tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platinum. Akanambia Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo cheni hizi ni chache kwa alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema na kuvisha hii cheni kwa ajili ya kuonyesha wazi kwamba tuko pamoja. Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla uja sign deal kama hii, lazima ushirikiane uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamuelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platinum. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine akunizuia, au sio bana? Nimpongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, also bana the only king, also bana Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy, na mimi nashukuru sana. Also bana nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active, nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata Active na nini na nini, ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million kwa sababu ni dola karibia 50, karibia milioni 100 na kitu, au sio bwana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna, umeona bwana, ananuna. So Alikiba nilimsupport, na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii a support Active Media au awatag hata kwenye Instagram page yake, inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang, kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, asio kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka, wako machidi wengi, au sio bwana? So it's not big deal. Nimetoa muono kwa wasanii wengine au wasemaji wengine kwamba waache kufanya kazi na makampuni ambayo hujayakagua vizuri. That's why unaingia mkataba na kampuni alafu baadaye unakuja kugundua kwamba hiyo kampuni inaweza kuleta matatizo kwenye jamii. That's why mimi nimewakagua Active, nimeona tunaweza tukafanya nao kazi. Lakini pia mimi mikataba yangu huwa ni mikali mno. Mimi nasaini mikataba ambayo na uhakika 100% kwamba italinda haki zangu, lakini pia italinda haki ya mtu ambaye nafanya naye kazi ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platinum ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hofu. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa nikarudi nyuma, umeona bwana. Sasa sema ambao mimi nilikuwa nalipo milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa unasaini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bwana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza, na nitawaita katika uzinduzi tutasherehekea, au sio bwana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kumsimamia msanii ni hela na leivana na nzidi hela. Kwa hiyo sasa unapokuwa umepata deals kama hivi mamilioni, ndio unaweza ukamchukua msanii Leivan, ule msanii wake huyu Mac Voice, sawa, kamchukua kampeleka South Africa, kashuti video South Africa na kila kitu bla bla bla. Kwa mimi nikaona siwezi kuchukua msanii nikampeleka South Africa nikaacha kununua matofali ya kujenga nyumba yangu, uona kuna kwenda mvutano hapo. Kwa hiyo unapokuwa unapata kidogo unaweza kuwekeza kwa msanii kidogo, lakini Mungu akisaidia sasa hivi tunapata deals kubwa. Next week tutatangazia dili nyingine tena nimesign, au sio bwana? Yenyewe ni more than 150 million, ambao tutakuja tena tutatangaza hivi hivi, au sio bwana? Mtashuhudia
Mwezi huu namaliza mkataba na watu wa SoccerBet. Kwa hiyo soon utaona kitu kingine kinasainiwa. Dili kubwa zaidi. Au sio bwana? Lakini kupitia mwamvuli wa nini? Wa Active. Au sio bwana? Kwa baada hapo unaposaini unaweza kusema sasa hii milioni 40 naweza nikawekeza kwa msanii nimsaidie. Umeona bwana? Lakini una milioni 40 hiyo hiyo uwekeza kwa msanii hata mke wako mwenyewe mtakorofishana. Unapeleka hapo hiyo milioni 40 naipeleka kwa msanii. Unanunua simenti. Kwanza mimi msanii nikiwa namsaidia ni tofauti na lebo zingine. Mimi nikiwa nakusaidia na kusaidia, ukiona umefanikiwa unajiendea zako unaenda. Sababu lengo ni kukufanya ni, kukupush. Yaani mimi siwezi kusema mtu eti kama unaenda wapi? Elele hapana. Mimi nikikupush na kusaidia kama nilivyosaidiwa mimi. Mimi nimesaidiwa tangu natoka Kigoma mpaka leo. Tangu nakanyaga Dar es Salaam hii sina sehemu ya kulala, nimesaidiwa pa kulala, sina sehemu ya kula, nimesaidiwa pa kula mpaka leo hii najitegemea mwenyewe na kaa kwenye nyumba, nalipa more than 24 million kwa mwaka na enjoy na kila kitu ni misaada. Cheni yenyewe umeona, hii cheni ni zaidi ya dola 6,000, zaidi ya milioni 13. Au sio bwana? Mimi milioni 13 ningenunua cheni na natamani niuze nikanunue cement lakini nitakofanya diamond. Umeona bwana? Umenielewa vizuri? So kila kitu unasaidiwa kwa unapopata ulikuwa unasaidiwa na unasaidia watu. Oti ni mdogo wangu, mimi ndo nimemtoa Kigoma, nimemleta hapa Dar es Salaam namsaidia. Anapata sometime masponsor, anataka kujaribu kupata wala angalau atoropoke. Akifeli anarudi tunaendelea na maisha. Hizo hiyo ni binti, binti mzuri. Sasa eti kwa sababu mimi ndo namiliki basi hata akipata eti bwana eti da. Hamna kwenda kwa huyo bwana jamani. Sasa bwana unamuoa mwisho siku atakufananisha kwa na mke wangu mimi tutatokea vurugu. So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji. Mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti. Na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu. Sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili muende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha, kwa kifupi tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei, kwa mfano ni maji, maji gani, maji fulani ameshusha bei. Na tukishusha hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama huko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya omo tumeishusha 50%. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapa. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kuondoka tukakuwa naifanya. Kwa Baba Levo anapewa mamlaka, Mungu Baba. Amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active au soba na kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tutatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi. Lakini Wasafi hakuna shida, tunaendelea kuenjoy na huku ni hela nyingi. Nimemwambia Diamond haya mamilioni, more than 100 million siwezi kuacha. Au sio bana, Diamond tani sio chukue milioni 100 kwa sababu labda ukichukua sijui kuna wateja wao watashindwa kuja kwetu. Hapana, nimeona kuna wateja wanatangaza kwenye Clouds, wengine wanatangaza Wasafi, wateja wao wanatangaza EFM. Kwa hiyo ni biashara inazunguka. So it's not big deal.